nahitaji pesa ya security. Unaona wanafunzi wanataka ku riot, nitahitaji pesa kidogo ndio ni gather intelligence, nijue nani anafanya, and nilete 1200. So mimi niko like, nitatoa wapi hiyo pesa? How will I count? Nitaonyeshana aje hii pesa imetumika kwa njia gani, ilitolewa vipi na ni kwa nini? Maagizo haya yakitoka kwake naibu chancellor wa chuo hicho, Professor Mary Walingo. Na sasa, ikawa jambo la kawaida, Spencer kuagizwa kutoa fedha bila stakabadhi zozote za kuonyesha zilikuwa zinatumika wapi. Na ilianza 1200, 500, ikafika milioni. Ndiyo sasa nikaona mambo yameanza kuwa mazito. Visi kama leo anasikia nataka milioni 4, atakuita wewe kama finance officer, akuambie nataka milioni 4. Ama atatuma driver wake. Visi anaitwa Professor Mary Walingo. Driver anaitwa Nur Abdi Hassan. Yeye ndiye anakuja kusema, mama amesema utoe milioni 4. Na yeye ndio wa kwanza kusaini hiyo check. Ndio ipelekewe wale wengine. Manake inakuwa ni kama order. Nimesign, wewe nani unakataa kusign? So